kuna watu wanashawishiwa. Wanashawishiwa na nani? Nani wewe mwenye nguvu ya ushawishi kiasi kwamba watu wakaamua kufikia hatua ya kuchoma moto nchi yao? Nani huyo mwenye hizo nguvu? Anazitoa wapi? Serikali inashindwa kuwa na yenyewe na watu ambao wana ushawishi kiasi hicho kuwafanya vijana wasifikie hiyo hatua. Sasa hivi angalia kwenye ile tatizo la maandamano. Kuna watu wanaona yale ni maandamano, kuna watu wanaona zile ni vurugu. Lakini kuna watu, na mimi hao watu nawaamini mno. Mmoja wapo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wakati anaapishwa alituambia wazi kabisa kwamba zile vurugu za tarehe 29 kamwe zisihusishwe na vijana wa Tanzania. Rais anazungumza hivyo, wekeni hizo klipu mtaziona. Zimesababishwa na vijana waliovuka mpaka, vijana kutoka nchi za nje, waliovuka mpaka wakaingia ndani kuja kutuharibia nchi yetu. Na mimi Rais Samia namuamini sana. Sana kabisa. Kwa sababu yeye kama rais ana vyanzo vyote na vingi vya kupata taarifa. Taarifa zimemwambia kwamba waliosababisha hizi vurugu hizi sio wa Tanzania, kwa sababu kwa tulivolelewa sisi na tunavowalea vijana wetu, hakuna kijana yoyote Mtanzania mwenye usubutu wa kwenda kuchoma moto nchi yake. Kwa hiyo kuna watu walivuka mpaka kutoka nchi za nje wakaja wakasababisha hayo. Sasa cha kujiuliza, kama hilo ndio suluhisho, yani ndio conclusion kwamba waliofanya vurugu ni kutoka nje, mkuu wa majeshi sasa hivi ana kazi gani mpaka sasa hivi yuko ofisini? Yani watu wanavuka wanakuja kuchoma moto vituo vya mafuta. Kamishna wa uhamiaji, kamishna jenerali wa uhamiaji ana makakala, anafanya nini? IGP Wambura anafanya nini mpaka sasa hivi ofisini? Yani watu wanavuka mpaka wanaingia. Hii kauli haipaswi kuachwa. Ndio maana watu wanaoitakia mema nchi hii wanataka hatua ya kwanza kuwepo na hakikisho la kuwajibika au kuwajibishwa. Lakini rais amesimama bungeni, ameliomba bunge lisimame kwa dakika moja liwakumbuki waliokufa, ambao ni raia kutoka nje, waliuliwa hapa, walivuka mpaka wakaja kuuliwa hapa. Ile hatua mimi nimeipongeza sana. Imeimarisha diplomasia ya nchi yetu, kwamba hata kama kuna watu wametumwa na nchi zingine kuja kufanya vurugu kwetu, so long wao ni binadamu kama walivyo binadamu wengine, ambao wanastahili kukamatwa na kufikishwa katika mkondo wa sheria ili tuhuma zao ziende zikathibitishwe huko au vinginevyo, hawakustahili kuuliwa kwa namna ile. Rais akasimama kwa uungwana kabisa, akaonyesha uzazi, ni mama. Bunge tusimame tuombe dua kwa ajili ya watu waliouliwa. Ule ni uungwana mkubwa sana. Sasa kama tunaweza kuwa na watu ambao tena kesho kutu wanakuja kutuambia waliofanya vile ni vijana wetu walioshawishiwa. Sasa washindwa kuelewa. Ni vijana wetu walioshawishiwa na wanasiasa, ni vijana kutoka nje ya nchi. Lakini je, kuna watu waliouliwa? Kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam kasimama akasema ile ni AI. Yani ile mnaoona ile watu wamekufa video zile ni AI. Sasa ndugu yangu mtangazaji, kwa akili tu ya kawaida, nchi ambayo tayari imeshafikishwa katika hatua kama hiyo, alafu mtu anakuambia kuna AI, yani hilo sio tatizo, ni AI ndio imetengeneza hivyo. Unawezaje kuziamini jitihada ambazo zinataka kuchukuliwa sasa hivi, ikiwepo hiyo maridhiano, kwamba hizi jitihada zina nia ya dhati kutatua tatizo lililopo? Mimi binafsi nimeshiriki kugharamia misiba ya vijana mbalimbali waliokufa kwenye jimbo langu la Kivule. Misiba nimetoa shilingi 500,000 kwenye familia ambazo watu walikufa. Lakini mwanzo tunaambiwa waliokufa sio wa Tanzania. Sasa ni mpaka pale ambako tutakubaliana kama taifa kwamba tunalo tatizo, na tatizo ambalo ni kubwa zaidi sio vituo vya mafuta kuchomwa moto. Sio mabasi ya mwendokasi kuchomwa moto. Ni loss of human life. Upotevu wa maisha ya binadamu. Huo ndio utajiri, ndio hasara namba moja. Mtu akishakufa hatumpati tena. Mabasi ya mwendokasi tutanunua tu mengine. Vituo tutajenga.